Yani una matatizo wewe? Sasa mwangu nikwambie. Yani huu mwezi 27 leo. Hapa hujanipa kidira. Sina hafu, sina kiatu, sina dira, sina chochote. Na umejikalia kimya mwenye kwa raha zako, si ndio? Watu sema hizo taarifa hazisikii. Taarifa? Hakuna ruhusa mwanamke yoyote kumdai mwanamume sikukuu ikiwa amefunga 30. Sawa? Ikiwa ni mumeo, mchumba wako, hara wako, daga lako, chipuko lako na mtarajio wako. Kama hefunga 30 mwanamke huna ruhusa kumwoa mwanamume sikukuu. Hii ni kwa nini unafunga 30? Wewe toka juzi wala ndani wasema umu. Kisha mimi. Makubwa madogo na nafu. Mwanamume una balaa wewe. Kama hauna pesa si useme tu. Kuliko kuzunguka huko kote eti mwanamke kama hajafunga 30 hautapata sikukuu. Huo ni uongo. Waniagulia mimi. Nakuuliza wewe waniagulia mimi. Sijui utajua mwenyewe. Waniagulia. Wewe waniagulia mimi. Abu, najua mwanicheka. Sawa. Chekani we, hadi upinduke. Ela tu usiache kusubscribe, kusubscribe. Hiyo miji na nomekundu hapo. Ulionalo nlangu. Tu komentiane hapo, tu likeiane hapo, nifahamisha pia kupitia hapo. Ushauri, mawazo, fikra, hadi idea mpani. Mana wahenga watongoa, iso kongwe haivushi, nami kwa hili na kutegemea ninyie. Sawa.